Nini hasa sisi kwetu kule wafugaji, kwa mtu akifa, mfugaji wa ng'ombe, wanachinja ng'ombe, wanamzika naye. Kwa sababu anapenda mifugo ni mfugaji. Asemi napenda ilani, nikifa, mbali na bendera ya CCM na ya taifa pale juu, ilani hii, chekere, chekere, kwenye kaburi pale na kuwa naye. Asante sana. Na mwisho.